Karibu Lili Anapika, na leo utajifunza kutengeneza biskuti za vanila. Kwenye bakuli utaweka siagi, kisha utaweka sukari, unaweza kutumia pia icing sugar, alafu utaweka na chumvi. Utachanganya hivi vyote kwa pamoja mpaka vitakapochanganyikana vizuri, kisha utaweka unga wa ngano ambao umeshauchekecha vizuri. Utaweka baking powder, alafu utaendelea tena kuchanganya. Kwa watu wao unaweza kutumia mkono au spatula, na pia kama una mashine pia tumia mashine. Baada ya hapo utaweka vanila, alafu unaweza ukatumia maji au maziwa ya maji. Kwa hiyo utaanza kuweka kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya, na ukiona bado utaweka tena. Sio lazima ile maziwa, kipimo chote cha maziwa umalize. Kwa hiyo utachanganya vizuri, na unga wote ukisha kutea, huu mchanganyiko wako utaweka kwenye friji kwa muda wa dakika 20. Na baada ya 20 utatoa, utawasha jiko, utaweka moto wa 180 na utaanza kukata biskuti zako kuziweka kwenye tray ambayo utaokea. Kwenye tray usipake mafuta. Na utapika biskuti kwa muda wa dakika 25 hadi 30 au mpaka pale utakapoona zimeiva vizuri.